Hello, hello, que bo? Nakusikia hapo. Niliangalia ngime Chelsea yote. Mboro niliangalia mpaka mwisho. Sasa kuna watu wanamblame Abraham. Abraham hakuwa na makosa. Abraham. Kimbo. In fact, hiyo mboro ilikuwa mangeniferia, mangirindika. Sasa ule Abraham alipokuwa anataka kusacrifice Liverpool. Almost kusacrifice Liverpool. Kuinua kichwa akaona kondoo. The ram. Sasa ikamchanganya. Sasa tusimumbrem walipitia mingi. Hiyo safari ya kupanda kwa madhabahu ikakuwa refu, na Abraham alikuwa anataka kusacrifice, lakini naye Mungu ni nani? Kuinua kichwa hivi akaona kondoo. Ram. So nitusikizane hapo. Reti Splenda, the messenger Abraham, not fault yake. Otherwise yangu iko sawa. Otherwise yangu iko straight. Okay. No wondering. Sure. Tinde ni bwera.